Kana alikuwa uendagi au hawakualiki. Kama mambo yenyewe ndo haya jamani. Yes, hiyo ni video clip ambayo nimekuwekea hapo. Ni video clip ambayo inamuonesha mwanadada Nifa akiwa anahangaika kwa jinsi ya kukaa lakini pia kutembea mara baada ya outfit yake kuwa inambana sana, na changamoto yake akiwa anaelezea kwamba hajazoea mambo hayo. Of course Nifa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa sana hapa Tanzania, na ni miongoni pia mwa watu ambao hawakuhudhuria kwenye harusi za Juksi tangu ilipofanyika hapa Bongo, lakini pia tangu ilipofanyika kule Nigeria hakwenda. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ni kama reporter kwenye harusi ya Juma Jux wakati inafanyika kule Nigeria kuhusiana na mambo ya mazima ya kupendeza, na alikuwa akiwaposti wa Nigeria vile ambavyo walikuwa wamependeza kwenye harusi hiyo ya JP 2025 kule Nigeria, akiposti kila tukio ambalo lilikuwa likihappen, kila msanii ambaye alikuwa akipendeza basi alikuwa akimposti. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ni yeye hapa Tanzania, harusi ya JP ikija kufika hapa Tanzania yeye atavaaje, na tukio kubwa ambalo watu walikuwa wakilisubiria kwa hamu sana ni kumuona Nifa vile ambavyo atavaa, outfit yake itakuwaje. Hilo ni miongoni mwa tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu. Sasa kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni mara baada ya Nifa kuweza kuposti outfit yake ya siku ya jana. Alikuwa amevalia gauni fulani vile black lakini likiwa lina orange pembeni, na akawa ameposti gauni hilo. Mara baada ya kuweza kuposti gauni hilo, watu wakawa wameanza kumwandama baada ya kusema wewe ulikuwa reporter mzuri sana kipindi kile cha harusi wakati inafanyika kule Nigeria, na ukisema kwamba wa Nigeria wamependeza na tulikuwa tukikusubiria wewe kwa hamu. In short, haukupendeza kwa sababu dress code ya ukumbini ilikuwa ni black and gold, na yeye akawa amevaa black akawa ameweka na orange, kitu ambacho kiliwafanya watu kuweza kuongea maneno mengi sana. Of course mara baada ya Nifa kuweza kusikia ama kusoma hizo comment zote ambazo zilikuwa zikitokea mara baada ya yeye kuweza kuposti nguo yake, of course watu wengi waliweza kumnanga sana wakisema kwamba ni mnene, kanenepa sana, that's why alikuwa hataki kwenda kuhudhuria kwenye harusi ya Juksi. Mambo mengi yalihappen. Sasa Nifa akaja akawajibu hapa, akapost video clip ambayo alikuwa akiongea, then akasema hivi: nyie mnaongelea unene wangu, mnataka nifanyaje? Sijali kama mbayuwayu, muanze kunicheka. Alafu wengine wanawake kabisa limekaa nyumbani eti mwili wa fulani hivi. Saki pressure, mniache nijihudumie taratibu, no stress. Mnataka nianze kuchoma Ozempic au nina maumivu makali, sijala kabisa msosi leo kumbini, nimeumia, yani sitasahau haya maumivu. Akiwa anaongelea Nifa kuhusiana na swala lake la yeye kuweza kubanwa kwanza na nguo ile ambayo alikuwa ameivaa, ni nguo ambayo ilimfanya kwanza asiwe comfortable kwenye kukaa. Lakini as we know kwamba kwa wale wazoefu wa hizi nguo utakuwa unagundua kabisa kwamba kuna namna fulani hivi zinakuwa zinawekwa kama chuma fulani hivi hapa katikati ya tumbo. Kitu sio chuma, kuna urembo ambao unakuwa unawekwa hapa ili kufanya ile nguo iweze kusimama kwenye tumbo. So wakati wa kukala lazima utakuwa unapata tabu. Sasa kwa upande wa Nifa, yeye hajazoea mambo haya, ndio maana akawa anauliza watu, je, nyinyi waga mnawezaje kustahimili haya mambo ya kuvaa hizi nguo? Sababu kiukweli zilimpa pressure na zilimpa tabu sana kwa yeye kuweza kuzivaa nguo hizo. Mimi naitwa Genvive, endelea kutufuatilia Bobezi TV kwa sababu tunakuletea kila update ambayo imetokea na ambayo itatokea hapa ndani ya Bobezi TV.